Osmani Soko vidde bari wanna kadi no singai yatandi ah tenga tandike bibye ya nori age ka fune wa chura fura wo chura king fura wo chura eh wakakuwe dadi ngatanda bachira cho night ya yobe ah Yusuf Soko ibirire kola de tsi ya kwaga de kola kola ubo kwa baba ah wo bane kuruta ro baba bantu bene Kaone wafaka na wansi Moka mumpere senga Senga wabana Ndiyeno yena chanda wafunyo mwagalwa Senga wabana Nyezo kulaba ngugubele langa chana cha treya Nengu zanti mwanyi na zechichi Tumate muka soya Batata babadeyo Bajaja babadeyo Neba kujana wawalimu Na ya mataka basi gate mshidara bandi ya gato kumanya Oyo kori na ye Oliwe kurwani, elayane kurwani Aha Aha Nyingare nyingezo Ya zanikwa Aha. Leda diyo mkolo kutulikuwe ni gambo mbobi uli ya mituko zisa Na mana haba kamera Kule mwaga mbinda muka yala Mkolo kutulikuwe mbobi uli ya Kimwana dadi na yalo sombie na hatu jao Yusuf Wesika Mkoseko Wesika mwaga ingo mpangi sasa sudere inti Akura atia Senga uwe yongeli Wesika me Otio Kuba kubechi Kukula babo chikusiza Abakari za Yusufu mkubeko mungalo Senga kwenye mwenkutia yon pola mpola na hila anja kusaba Yusufu angolo kwekwe kona isenga mudeko wakuru Yusufu mwagala mchipo deba nyanti salamu alifutia kuchima Mpe la kasupa Ebi mtu yon mkwano biyakula Ulaba senga wafana kana mune Yusufu Nika kala Aha Salamu yoka ya fesu Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh ya mutabani kabako Tosumako tubarita Kale mutuze, senga we video Yusufu ulipasajia karuli Kati senga ngu ubayo Senga ngu tumati usangiba ganda wabari kuruda luli Neku gantu direo daro kumeono omusebe yuonachi kora Akula aja Akomewo na omusebe. Aba olekebye kabakomulire chiga. Unachikola? Kale webire yudwa ina obasobola okula musako. Aha mla msebo bagenyawo. Asenga batubuza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanso bala baba sebo. Kale banyabo. Sanso bala baba nyabo. Kale banyabo. Erade basebo. Erade banyabo. Erade banyabo. Erade nyo banyabo. Kulikama ko. Amakuwa tuka isemu Mwanange mwebale kunyuma Kukama nchuba wa Mwuku wangali luda wa Baraka mbafiko Ne, abantu wapa mbabija mwze Kabone loka fene Mwa wadechia Kutufu kamira, shia Dali Wanjai Mwuku wasajia wa feyeseka umaru Mwuso miwe duwa Yonu Haa Mwekole nunga asoti Haa, la sheko umaru Yonu Haa Matumani Ashekumar. Ati tutanika kutanisi. Katikiliza. Ojia baraba. Mkote miwaru jaruno. Ede. Pasta bugemba tantu alile yu basenga. Basenga. Ede. Ha? Pasta bugemba. Deni tunumusi. Umukolo. Ha. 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 Ha.
kuri kumuko azizi Dr. Hildeman omulabe awa empina ari babana babukama Spin it!